Mamede? Na wewe unaongeaongea kama wasimu saa zingine. Si hivyo. Mamede kuja kitambaa mzuri na wewe. Aje. Hii kitambaa nilikwambia kitambaa ndio utashona nguo hii. Usianze kuifanya fanya mchezo. Nimekunja mzuri ama ni nini? Ni wapi na haribu? Kunja si unakunja kinakuwa laini. Eh? Kunja ikae laini. Eh, hivyo. Nilikuwa natafuta tu hii design. Ni vile ndirefu na mimi niko na mafikira niko na mafikira. Acha nakwambia mwanao unakuanga na ujinga. Si ujinga. Kila wakati unakuwa unaona hivi. Hivyo. Rarua hapa. Hii? Sasa na hii. Rarua ya nini? Si unatoa kitu hivi, hivi. Ai. Na hivi, si unaona? Oh. Enyewe unajua. Nani amekuja hapa? Kuja mama mwingine amekuja hapa? Yana mgani? Yule tulikuja na yeye siku ile. Alikuja alienda. Alikuja kitambo asubuhi asubuhi. Asubuhi lakini. Wewe fanya. Wacha. Wacha kwanza nimwangalie huko nje. Unajua tulikuwa. Niuliza hivyo. Ati nje. Si nilikuwa namwambia kuna mahali tulikuwa tunaenda. Endelea kukunja. Hizi kazi yangu. Sasa naendelea kukunja kazi na hiyo ni yangu. Na unakaa? Ah, si kidogo tu lakini sindarudi tu. Harakisha, harakisha. Ani hiyo mzuri. Tayari ndazenda tu nikifanya fanya. Nikifikiria juu ya. Sitashinda nikifanya mambo yako fikiria hapa. Hata ningetafuta mzee. Lakini wazee wa siku hizi hakuna mzee mzuri, hakuna. Watu wamekuwa wanyaji wanyaji, hata ukiongea na mtu hata umwambie nini, hawasikii. Sijui ni nini. Sijui ni nini. Mamba nangete ngopyu. Chizi naweza kuikata. Lakini ni sawa tu, haina shida. Hani mtu analala nje. Mtu anafanya tu chenye anataka. Anaenda tu. Na niko sure hakuna mahali pengine wapi. Huyu mzee huyu ameharibika njuzi njuzi. Na ni wanawake, wanawake, wanawake. Kwanza kuna msichana mwingine yako pale. Aki huyu msichana nafikiria tu vile nitafanya. Aki hata zikiri. Lakini mbinu yake sitakosa. Sitakosa. Najua tu vile nitafanya. Hey, karibu. Na kerere nayo kwa nyumba. Mimi siongei hata. Yeah. Mr. Gangi ya kicha hapa. Juu sitaki anafuatilie mambo yangu. Hii, kwani unafanyanga nini baya? Hakuna na urefu. Unajua waje nikwambie, wale si watu wazuri. Hata ukiangalia hivi tu kwani watasaidia. Ai, wewe. Usiwekeange vitu watu vitu zenye hawana. Hiyo akili ulijuaje kama ako naye? Mimi ndio nakwambia. Si ni mtu tunatembea na yeye na namjua. Wewe. Wewe enda umwambie asiwahi kuja hapa basi. Juu mimi mtu hata kuja hapa tuanze nianze kumrudishia vitu mbaya. Ama akuje ni mkataze chakula ama chai. Ati njua naiba. Naiba nini? Kumaanisha mnajuana? Wewe ndio unajua. Ah, mnajuana na yeye. Na wewe ulikuwa wapi kwanza jana? Wewe unajifanyanga tu mzuri. Wewe ulikuwa wapi jana? Jana sikuambia mahali nilienda job. Nilienda job? Job kaka mpaka hata saa moja. Si unajua kazi yetu ya usoja. Ukifanya usoja, unangoja yule mwenye anakureplace na yeye akaa hapo ndio uende. Sasa unajua ile masaa niliongoja hata akuje. Mpaka njuzi. Ah, pachana mambo ya chuzi na wewe. Ah. Unajua wacha nikwambie muende na wewe. Unakuwa na uchinga tu. Ndio nilianga ile kitu yenye inanisumbua roho. Hakuna kitu kinakusumbua. Ni kufikiria nini nini. Kwani mimi ni mtoto? Wewe si mtoto. Umeshinda kunifuata mimi si mtoto. Sasa tunakufuata. Sikufuati. Unajua? Wewe unifuata pasi. Yaani ukijua vile mimi nakupenda. Hata uwezi fikiria mambo mengine. Lakini chenye kinafanya tu. Unanipenda? Sema maneno ya njuzi. Sitakupenda kwani nitapenda nani mwingine? Sawa. Yeah. Hizi ni manguo yenye nilivua njuzi. Mimi nakupenda sana. Na si ati nakutukia. Mimi nakupenda kama hata mimi nakupenda. Kama baba. Hata lakini mimi ile kitu ilinisumbua roho yangu. Mimi ndio nakupenda zaidi. Moja. Mimi nyamaza tu nikwambie. Unajua unajifanyanga tu unajua kuongea. Mimi
sijui inazuia nini. Sawa kama utaki kiongea na huyu. Hizi mambo ulikuwa nazo njuzi. Na mimi nataka uniambie. Hii ni nini njuu na jifanyanga wewe ni mzuri. Hii ni nini? Nimetoa tu kwa hii mfuko yako hii. Na wewe ndio ulikuwa umevaa hii nguo. Na nikaenda nikaifua nikanyamaza. Nikifikiri utakuwa mzuri. Yaani utakandirika. Sasa hii ni nini? Hii. Hizo vitu wewe ndio unajua mali umetoa. Sikia tena kwa mfuko. Mwende waje nikwambie usilipime akili. Mimi sifangi trouser. Wewe ndio ulikuwa na hii nguo, wewe ndio ulikuwa umevaa. Nataka unieleze vizuri. Angalia mzuri. Sina kuanga nne. Hiyo ya nne iko wapi? Ndio maana nilikwambia ama chama si wasudi. Hiyo kitu ni kama nimwekea mkono. Chama? Huyu unaona nilikwambia? Ah si, waje nikwambie ukitembea kuna mtu atasapita ulipate simfuko nini? Huko amlevi. Akondi makili. Huko mlevi. Huko mlevi. Lakini sasa. Hizi ni vitu zenye unatumianga na wewe niambie tu vizuri nilitumia. Nikatumia wapi? Umeona mali nimetumia? Mimi nimefurahia kuziona, nimejua uendangi nje bure. Mimi nimejua enyewe unajizuia. Hata ukienda asubuhi, nikumbushange kama niko na kitu mimi nakunurulia, unaenda nazo. Angalau. Lakini uziporekebisha. Wacha nikuambie. Nikubaya. Ah, hiyo ni mambo yako. Nikubaya. Nimechua tu hino. Wacha kunisumbua. Wacha na maneno ya kuzungura zungura. Hao wenye waliniwekea hiyo ni hao wachinga, wachinga wenye nimekuambia. Wacha nikwambie utakuja kusahau. Muende wacha nikwambie ukweli. Usianze kuniletea. Na hizi si ati ni vitu zinazuia mtu vi. Nimekubali umesipata. Lakini nimekuambia mwenye ameweka hizo vitu sio. Mimi ni hao wachinga tunatembea na wao. Acha kushinda ukinjichochochocha hapa wewe. Nasishinda aje? Kwani utakuki ni basi ni zangu basi. Walikuwa wanabeba. Lakini mbona? Kwani ni wapi umetokolewa tena? Ni wapi umetokolewa? Hiyo moja. Kuna nne. Kuna nne. Kuna nyingine hapa inakuanga hapa. Usione kama mimi ni mjinga. Hizi vitu nilikuwa nasoma, nikisomesha wamama, nikiwafunza hiyo ina. Hiyo ya nne basi. Wewe ndio mahali unajua mahali ni kaka tumeweka. Sawa. Lakini utakuja ku regret baadaye. Hiyo ni sawa. Hao wanawake vile nitawaamkia. Hizo, enda nazo. Enda zo. Uamkie, uamkie. Nitakurudishia tu hapa. Usiende tu vile utaendanga mbure. Wewe nimekurudishia hapo, iko hapo. Vaa hii nguo. Ukitaka kuenda, vaa hii, uende nayo. Sawa. Lakini si lazima. Nitakuwa nakuvulia vizuri. Muende aje nikwambie. Si nimekubali sasa. Nisamee basi. Mimi sina shida na wewe. Unajua, sio shida. Mtu enyewe mimi ndio niliweka lakini nisamee. Lakini ulitumia. Hiyo moja sikutumia. Na ilienda wapi? Labda sema tu ulitumia. Mwenye alinipatia nilipatia tatu peke yake. Acha kunipeleka unjinga. Usitaje vitu kwa sababu unarudisha hapo. Unarudisha hapo. Nataka uendange nazo. Nataka uendange nazo. Huwezi tulia kwa. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni kunichesa akili. Wewe enda lakini huyo mwanamke waache nikuambie kitu moja. Hakuna achana na yule nilikwambia achana na yule. Si atendamudharau. Hata kama mnataka mtakao. Si atendamudharau. Lakini ile kitu na sijamtumia kwa hizi vitu. Nitamfanyia kitu hata kwa anakukumbuka. Si sawa tu. Hata kwa anakukumbuka. Enda kwake. Niko shua za hii unajifanya tu yeye unachokesha akili. Unaenda kwake. Enda tu. Enda roho safi. Si unaenda kwake. Enda roho safi. Wewe sio kuna kwa. Nakuombea tu usikiangi. Hata ukiambiwa kitu wewe usisikie. Naonanga wewe ni mwerevu sana. Enda. Nakutendea utaamini wewe. Nakula unaenda. Unakula unaenda. Enda, fanya chenye unaona. Ha. Wewe na yeye utajua mtu. Utajua mjui. Tawaonyesha vitu kwa mtaamini, lakini huyu mtu ni nini kweli? Nimejaribu kumrudisha kwa mboma aski. Nimejarudisha. Dani ninajinyenyekesha kwake. Nafanya mambo yote yenye ana. Lakini aski, lakini wanaume kweli mnataka mwambiwa aje? Kweli mnataka mtendewe nini? Kweli wanawake sisi tumepotea ama nini? Kweli tutafanya nini kweli? Ni njia gani mnataka tutumie? Ukweli wa maneno. Hai, nimechoka. Hapa mimi siko. Na ni sawa tu. Na shida.